Kwa majina ni Gilbert Urenge, na kenye tunalilia hapa ni yake mtoto wetu ambaye alishikwa na afisa wa polisi wa KWS, na venye walimshika walimweka kwa boat, kisha baadaye wakampeleka deep sea na wakamwachilia bila life jacket, wakamtupa ndani. Kisha alikuwa anajiandaa kuingia shule, alikuwa amemaliza form 4 last year. Tuko na uchungu sana. Huyu ndio mtoto, huyu ndio alikuwa first born wetu, na ndio huyu ndio kijana pekee ambaye nilikuwa na yeye. Kuna mwenye alimuona, juu kuna wenye walikuwa na wao, wakamweka kwa boat, kisha baadaye wakapeleka deep sea na wakamwacha huko, wakamtoa life jacket. Alikuwa na life jacket, wakamtoa, wakamwambia aogeree hadi atoke. Mimi kama mzazi nahitaji haki ya huyo mtoto, haki yake, juu hiyo si sheria. Sheria ni kwamba ukipata mtu mpeleke mahali panastahili. Hata ilikuwa inastahili wamuokoe, wampeleke mahali inastahili, na hiyo ndio ilikuwa sheria ambayo ilikuwa inastahili huyo mtoto apelewe, kama ni mashtaka afunguliwe mashtaka, si kumuenda kumuua kama mtu ambaye si mzazi, hana uchungu wa huyo mtoto, juu mtoto si wake. So hana ile uchungu wa huyo mtoto, amezima taa huyo mtoto. Inaniuma sana. Kwa majina anaitwa Jane Kamau, na mimi ni aunti ya Kevin. Hiyo siku yenye aliishi kwa Saturday, tulikuwa naye kwa maji na tulikuwa deep. Venye si tulisikia boti ikikuja, mimi nikaenda kwa miti kujificha, wenzangu wengine wakatoka nje. Boti ikakuja mpaka penye alikuwa, ikapita, ikarudi rivers, ikasema ndio hii gasia iko hapa. Wakamchukua na wakamweka kwa boat na wakaenda naye. Mimi nikaendaga mpaka hapo kwenye alikuwa. Kitu nilikuta tu ni samaki zake na kambe yenye alikuwa na ruadha nayo. Juu ni kitu nilijionea na macho yangu, na ndio maana inaniuma. Juka ningekuwa sijaona singeumwa. Leo ni siku ya ine ndio tunaambiwa ati mwili imepatikana huku ndani. Okay, kwa majina naitwa David Kahoro. Mimi ni mzee wa kijiji wa hapa, Mwareki. KWS askari wanatoka nje, wanaingia kwa boma za watu, wanaperuzi kila mahali, wanaingia bila taidhini ya mtu. Na sio kusema watu wote wanafanya yale mambo wanasema inafanyika. Kwa majina ni Joseph Losin Lochogoro. Hawa officers wa KWS tafadhali, wametusumbua sana, hata sisi uendeshaji wa pikipiki hatuna amani. Maybe umelete customer kutoka pale penye umelete, labda anaishi hii area ya 41 hapa hivi. Ukifikisha customer pale, wakati unapofikisha umeshukisha, ukikutana na KWS unashikwa, pikipiki zinapelekwa hapa ndani. Especially kama saa hii kuna pikipiki yenye iko hapa kwao hapa ndani, unashindwa hiyo pikipiki kwani iliruka fence ikaingia pale, na hii gate yao iko na nini? Iko na stima, fence iko na stima, na gate iko na kifuli, na kuna mlinzi mwenye wako hapa hivi. So tafadhali tuangaliwe mpaka zile pikipiki zenye ziko pale ndani. Ya.
Wewe fanya kazi yako, fanya kazi yangu. Kwa majina ni Gilbert Urenge, na Kenya tunalilia hapa ni haki ya mtoto wetu ambaye alishikwa na afisa wa polisi wa KWS, na benye walimshika walimweka kwa boat, kisha baadaye wakampeleka deep sea na wakamwachilia bila life jacket, wakamtupa ndani. Kisha alikuwa anajiandaa kuingia shule, alikuwa amemaliza form 4 last year. Tuko na uchungu sana. Huyu ndio mtoto, huyu ndio alikuwa first born wetu, na ndio huyu ndio kijana pekee ambaye nilikuwa na yeye. Kuna mwenye alimuona, kuna wenye walikuwa na wao, wakamweka kwa boat, kisha baadaye wakapeleka deep sea na wakamwacha huko, wakamtoa life jacket. Alikuwa na life jacket, wakamtoa, wakamwambia aogere hadi atoke. Mimi kama mzazi nahitaji haki ya huyo mtoto, haki yake, juu hiyo si sheria. Sheria ni kwamba ukipata mtu mpeleke mahali panastahili. Hata ilikuwa inastahili wamuokoe, wampeleke mahali inastahili, na hiyo ndio ilikuwa sheria ambayo ilikuwa inastahili huyo mtoto apelewe, kama ni mashtaka afunguliwe mashtaka, si kumuenda kumuua kama mtu ambaye si mzazi, hana uchungu wa huyo mtoto, juu mtoto si wake. So ana ile uchungu wa huyo mtoto, amezima taa huyo mtoto. Inaniuma sana. Kwa majina naitwa Jane Kamau, na mimi ni aunti ya Kevin. Hiyo siku yenye aliishi kwa Saturday, tulikuwa naye kwa maji na tulikuwa deep. Venye si tulisikia boti ikikuja, mimi nikaenda kwa miti kujificha, wenzangu wengine wakatoka nje. Boti ikakuja mpaka penye alikuwa, ikapita, ikarudi rivers, ikasema ndio hii gasia iko hapa. Wakamchukua na wakamweka kwa boat na wakaenda na yeye. Mimi nikaendaga mpaka hapo kwenye alikuwa. Kitu nilikuta tu ni samaki zake na kambenya alikuwa na ruadha nayo. Juu ni kitu nilijionea na macho yangu, na ndio maana inaniuma. Juka ningekuwa sijaona singeumwa. Leo ni siku ya 4 ndio tunaambiwa ati mwili imepatikana huku ndani. Okay, kwa majina naitwa David Kahoro. Mimi ni mzoa wa kijiji wa hapa, hapa Mwareki. KWS askari wanatoka nje, wanaingia kwa boma za watu, wanaperuzi kila mahali, wanaingia bila hata idhini ya mtu. Na sio kusema watu wote wanafanya yale mambo wanasema inafanyika. Kwa majina ni Joseph Plosnyen Lochogoro. Officers wa KWS tafadhali, wametusumbua sana, hata sisi uendeshaji wa pikipiki hatuna amani. Maybe umelete customer kutoka pale penye umelete, labda anaishi hii area 41 hapa hivi. Ukifikisha customer pale, wakati unapofikisha umeshukisha, ukikutana na KWS unashikwa, pikipiki zinapelekwa hapa ndani. Especially kama saa hii kuna pikipiki yenye iko hapa hapa kwao hapa ndani, unashindwa hiyo pikipiki, kwani iliruka fence ikaingia pale, na hii gate yao iko na nini? Iko na stima, fence iko na stima, na gate iko na kifuli, na kuna mlinzi mwenye yako hapa hivi. So tafadhali tuangaliwe mpaka zile pikipiki zenye ziko pale ndani.